katika dunia iliyojaa changamoto, uasi wa kila namna, majanga ya kutisha, vita kila mahali, Bwana anahitaji kuachia nguvu ya Roho Mtakatifu katika kanisa lake la kweli. Rafiki yangu, ni kualike katika kushirikiana na kanisa la Singida kuhakikisha tuna maombi na maombezi kwa ajili ya kupokea mvua ya masika. Bwana anahitaji akutumie katika utumishi wake. Bwana anahitaji wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee, watoto ambao wako tayari kusimama kutetea injili hata kama mbingu zingetikisika. Bwana anakuhitaji. Ungana nasi katika siku hizi kwa ajili ya kumlilia Mungu na kuomba juu ya mvua ya masika. Ninakupendekezea ukaungane na sisi na Bwana atakubariki. Karibu tushiriki baraka hizi pamoja na mwisho tuingie katika ufalme wa Mungu.